tutakwenda kufungua bibilia zetu warumi 13 mstari wa 8 nataka tusome hapo tutasoma wote moja mbili tusome. amen mchana wa leo tutakwenda kujifunza ifunue siri ya kumpenda mungu kwenye subtopic nimeipa kichwa kuwa mdeni kwa mungu kuwa mdeni kwa mungu biblia inasema nisidaiwe chochote lakini deni ninalotakiwa niwe nalo ni kupenda paseji tuliyoisoma inazungumza kama ninauwiwa kama ninadaiwa basi nidaiwe kupenda mwingine lakini mimi nakwenda kufundisha kama kuna deni natakiwa niwe nalo ni deni la kumpenda mungu kwa wale ambao tulikuwepo tangu aliamisi tumefundishwa kwa nini tumpende vitu gani vitupelekee kumpenda Katika introduction ilikuwa ni nimeweka aliamisi nikasema vitu vinavyoniwezesha kumpenda mungu cha kwanza ni kulishika neno lake cha pili ambacho sikukisema <laughs> ni kupewa pendo kwa roho mtakatifu kumiminiwa pendo kwa roho mtakatifu anasema huyu roho mtakatifu kama wa pendo amekwisha kulimimina penzi la mungu ndani ya mioyo yetu nilisema kwamba hatuwezi kumpenda mungu kwa pendo la kuzaliwa pendo la kuzaliwa lina mpaka mkubwa pendo la kuzaliwa linaelemewa katika tu mwanzo wa kuanza kwake hivyo mungu alivyotaka tumpende yeye kwa roho zetu zote kwa mioyo yetu yote kwa akili zetu na kwa nguvu zetu akajua hatuwezi kumpenda hivyo kwa pendo la kuzaliwa ndipo akaruhusu sasa ndani ya neno lake tulipokee pendo ndani ya roho wake mtakatifu kumimina ilo pendo tuweze kuwa nalo ili tuweze kumpenda kwa pendo lake sio kwa pendo letu haleluya mwambie mungu nakupenda kwa pendo lako mwambie tena kwa sauti na kupenda kwa pendo lako lakini cha tatu tunaweza kumpenda mungu tukijua alivyotupenda na pastor naomi aliongelea vizuri kabisa tukijua alivyotupenda ukisoma yohana 13 mstari wa kwanza utaona anasema kwamba alitupenda upeo akiwa na maana alitupenda mpaka katika ukomo wa mwisho wa penzi lake yani katika watu wamependwa ni wewe katika tafiti zangu za kufikiria niliwahi kuwaza nikasema hata kama dunia nzima ningekuwa peke yangu bado yeye angejitoa na kunionyesha pendo kwa kiwango hiki hiki kwa sababu anapoonyesha pendo lake aonyeshi kama kuwaonyesha wote lakini anaonyesha kama amefanya kwa mtu mmoja haleluya na ni kweli <laughs> mungu amempenda kila mmoja katika namna yake ukamilifu wa pendo lake ukiutafakari <laughs> hakuna lugha wala maneno yanatosha kuweza kuushangilia upendo sasa baada ya kupendwa hivi akalipa gharama iliyopaswa tuilipe na hata tungeilipa tusingeweza kufikia katika uhuru ambao ra aliyotupa ni kubwa mno kwa kazi ya pendo lake hebu jiambie mwenyewe nimependwa nimependwa anasema kwenye waraka wa kwanza wa yohana tatu mstari wa kwanza ni pendo la namna gani nipenda baba ni pendo la namna gani hata leo niliyekuwa mtumwa niliyekuwa kifungoni niliyekuwa mfu nimeitwa mwana ni pendo la namna gani analishangaa my god taka nikwambie kitu kikubwa nachotakiwa ukielewe hata ukiamka usiku wa manane helewa jambo moja tu nimependwa oh my god hata ikitokea kuna mtu amekukataa kuna mtu ameenda mbali na wewe kuna mtu anaongea vibaya juu yako huyo ni mwanadamu lakini mbingu zinapiga kelele usiku na mchana zikisema ewe mtu upendwae umependwa tena siyo bure maneno alilipa gharama kuonyesha nimekupenda haleluya nisikie kelele kwa bwana kwa mtu aliyependwa ukipendwa unapenda pendo ulipwa kwa pendo <laughs> mchana wa leo nataka tujifunze siri ya kuwa wadeni mdeni ni nani unapokuwa na udeni unakuwa na maana gani <laughs> mdeni ni mtu aliyependa sana mdeni ni mtu aliyependa sana my god. ukisoma bibilia yako kwenye kitabu cha luka my god fungua moja na mimi luka sura ya 7 tutasoma kuanzia mstari wa 41 luka sura ya 7 tumefika watakatifu wa mungu tumefika hebu mtikise jirani yako ambia umefika bwana tutasoma mpaka takapokwambia hapo basi mstar41 moja mbili tusome amentuishia hapo hapo hapa kuna watu wawili mmoja amependa kidogo mwingine amependa sana lakini hawa tutakwenda kujifunza mungu akitupa neema ila hapa anaonekana mwanamke huyu mwanamke kitendo alichokifanya kwa yesu hakukiona kwa wanafunzi wanaotembea nao kila siku huyu mwanamke aliingia o oh my god Akasujudu miguni pa yesu huku <laughs> akitafakari pendo la yesu kwamba naredeshaje narudishaje naonyeshaje kwamba ninakupenda na hicho ndicho kitu alichokuwa nacho kwa wakati huo my god biblia inasema kwa lile penzi machozi yalikuwa yanatiririka machozi yalipoenea kwenye miguu ya yesu yule mwanamke akasema sikuachi naya machozi akachukua nywele o oh my god akaanza kuisafisha miguu ya yesu kwa nywele zake oh tunasema mdeni ni mtu anayependa sana anapenda mpaka kitendo anachokifanya wengine wanazubaa huh? hey. wengine wanazubaa huh? niliwahi kuona hii <laughs> filam kwenye hicho kipande kinaonyesha yule mwanamke alivyokuja akakaa mbele ya yesu moyo wake ulikuwa unaonyesha kiwango cha kupenda cha kupitiliza aliguswa na vile yesu alivyomtendea katika kiwango ambacho hakuna maneno wala lugha inaweza kuwakilisha e hey, mwambie jirani na yako nampenda mungu sana usija ukanishangaa vitendo vyangu kwake nampenda mungu sana huyu mwanamke hajawahi kusoma kwenye bibilia kwamba iki kitendo anatakiwa afanyiwe yesu kilizaliwa ndani ya moyo wake uliojawa penzi sasa mdeni ni mtu ambaye hana <tik> mpaka wakimaagizo bali hufanya vinavyozaliwa ndani ya moyo wake kwa huyo roho wapenzi machoni pake bwana hey. hey god kulikuwa na mwanamke ukisoma kwenye kitabu cha wafalme wa pili sura ya nne kuanzia mstari wa nane huyu mwanamke alikaa mahali hana mtoto lakini ni tajiri yeye na mume wake ni matajiri hebu fungu hapo wafalme 4 Falme wa pili 4 Ora basa kataya. hata ikawa siku moja elisha alikwenda shunemu na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo naye akamshurutisha aje ale chakula ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula yule mwanamke akamwambia mumewe tazama mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa mungu na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani na ndani yake tuweke kitanda na meza na kiti na kinara cha taa na itakuwa atuji yapo ataingia humo ikawa siku moja akafika huko akaingia katika chumba kile akalala haleluya nazungumza kuwa mdeni uye mwanamke ndani yake kwa sababu ya udeni wa kumpenda mungu akajikuta anampenda mtumishi wa mungu akasema huyu mtumishi wa mungu kwani anaangaika sijui anakula wapi anakujaja hapa pa kula. nampa chakula alafu anaenda sijua nahala mwituni sijua nahala nyikani sijua nahala juyajiwe sijui nahala wapi ikamsumbua o oh my god mdeni usumbuka kutafuta kufanya kile anachosikia moyoni mwake kwa ajili ya mungu huyu oh. mwanamke ikamsumbua halali anasema hapana huyu ni mtu wa mungu nikimfanyia huyu na upendeza moyo wa baba ni mtu wa mungu nikimfanyia huyu moyo wa mungu unaguswa ikamsumbua akaenda kwa mme wake akasema baba huyu mtumishi wa mungu hapa anakuja anakula anaenda ni mtu wa mungu kweli nakuomba baba yangu tumjengee kigorofa akaye hapo juu anapopita awe anakuja analala kupumzika kwa sababu ya ule moyo wa udeni vile anavyoongea vile alivyoiombea vile alivyoiona ndani yake akaiwakilisha ikapata kibali hey, haleluya mume wake akaruhusu mahali pakajengwa na mtumishi wa mungu akaingia ndani ya ile nyumba kwa sababu ya moyo wa udeni haleluya kama hauna moyo wa udeni kila kitu utaona sawa hamna ile hali ya kushinikizwa na mazingira ambayo yatakupa kuupendeza moyo wa baba lakini kama moyo wa udeni unakuingia ukija hapo utasema hivi choo na kwa nini mi sioche kichoo nini hii nyumba yote haina gardeni kwanini jengo limeisha lakini pako ovyoovyo tu hakuna garden kwa nini ukaanza sikiza siku zote moyo wa udeni ukupa kuona chakufanya unapokosa moyo wa udeni hautaona chochote maroko peketayana ria masoko nketaa katika jina la yesu na moyo wa udeni ndani ya nafsi ya mtu mmoja katika jina la yesu oh my god oh, nimeandika yesunimeandikanab moja udeni ukupa kumfanya mungu kuwa wa kwanza na wa kipekee kwenye maisha yako kisoma matayo 633 inasema tafuteni tafuta kuyafanya kwanza mambo ya ufalme wa mungu utafuteni kwanza ufalme wa mungu na haki yake mengine yote mengine yote mtazidishiwa mtu mwenye moyo wa udeni huwa moyoni mwake anatafuta kuyafanya mambo ya ufalme kwanza <laughs> oh my god wakati tunaabudu kanisa nyingine tulikuwa tuwashirika tukiwa bado vijana mimi na mme wangu tukiwa tumetoka tulisoma chuo kimoja mimi na mme wangu wakati huo kinaitwa dsa sasa hivi inaitwa tia tukiwa tumetoka huko <tukio> baada ya miaka tukaoana baba yetu wa kirotumwidike alipokuja akatukuta tunaabudu kanisa fulani sasa akasema niliwaambia kwamba ndani ya onesimo na uona moyo wa paulo lakini hapa mnapoabudu uvirisho wa paulo hautaonekana mtoke hapa tulitoka siku hiyo hiyo tulikuwa tumependana na hiyo kanisa kiasi cha kwamba kwangu ilikuwa ni ngumu kuaga ilikuwa ni ngumu mimi ndo sikuaga wangu ilibidi aende akaaga lakini mimi nilikuwa sina maneno wala macho yangu yasingeweza kuweza kuelewa kuangalia wale watu kwa sababu ningelia vya kutosha lakini tayari neno la nabii linasema nimewambia hapa mtakuwa paulo nataka niwapeleke kule ambako mtakuwa paulo sasa tukapelekwa huko ambako mme wangu anatakiwa adhirike kuwa paulo mwambie jirani yako anaongea na wele hapa tukiwa kule <laughs> tukawakuta wachungaji wana neno wana neno lakini walikuwa wanakaa sehemu moja ambayo ili kwenda nyumbani kwao maji yalikuwa yamejaa mpaka hapa hivi mnaniona wote mpaka juu ya goti <laughs> wakifika barabarani inabidi wakati huwa amna hizi pikipiki hamna wala bajaji hamna <laughs> kuna taksi tu Kwa inabidi mama mchungaji achojoe aweke huku juu baba mchungaji anafukunja kunja paka so tukasema tunaenda kuwatembelea tukaikuta hiyo adha na hiyo adha ilikuwa ina dumu kwa sababu katika njia unayoipitia barabara ilikuwa ijatengenezwa hakuna miundo mbinu ya kufanya maji yaende maji yalikuwa inatuama hata kwa miezi sita ilikuwa ni adha kubwa kufika huko tulipokwenda na mme wangu <laughs> mama mchungaji inabidi apike maandazi auze ili familia ile <laughs> unahitaji kuwa na moyo wa udeni ili kuelewa hiki kitu ni kibaya ukiwa una moyo wa udeni utaona sawa ngoja wapite mungu awafundishe wakitoka watakuwa watumishi wazuri ngoja wapite <laughs> tukaangalia ile picha mioyo ya udeni ikaanza kusema cha kwanza kilichosemwa mtoe mchungaji eneo hili <laughs> tukatafuta na taja hiyo sehemu lakini tu so kwa raha sio kwamba ndio mbaya <laughs> ni kwa amani tu ili uweze kuelewa tukamtoa mchungaji ilo eneo lilikuwa ntwa tandika tukamtoa uko tandika tukatafuta nyumba nzuri sinza akaanza kuishi siku wiki hiyo hiyo hatukupoteza tukatafuta nyumba tukalipa moyo wa udeni mwambie jidani yako moyo wa udeni siku zote moyo wa udeni huwa unakujengea uwezo wa kumwonyesha wakwanza lazima awe wa kwanza na wa kwanza lazima aishi kama wa kwanza my god tukawa baraka katika hiyo familia ya mtumishi wa mungu cha pili tulichokifanya baada ya kumwamisha kutoka tandika tukaweka fire katika hiyo nyumba lakini <laughs> kila wiki kila wiki tulikuwa tunaenda kwa dada aliyekuwa akiwasaidia kazi Tuambia dada nyumbani kwa mtumishi wa mungu hakuna nini nini hakuna atupalisti sasa wakati huo tulikuwa tujui maduka ya jumla tulikuwa hatujui kwa mfano mimi hii mi siwezi kununua chochote kwenye duka hili labda kama ni cha haraka shopping yangu yote duka la jumla <laughs> haleluya tukawa tunafanya shopping kwenye soko la mwenge walikuwa wanauza vitu vya bei ya juu lakini tulikuwa tunanunua tunapakia tulikuwa na pick up, tunapakia na tunapeleka kila wiki katika nyumba ya mtumishi wa mungu nini kilipelekea sio kwamba tulikuwa tunataka sifa sio kwamba tulipenda watuone sio kwamba tulikuwa tunajisikia tu lakini moyo wa udeni ulitupa kuzaa kuzaa kitu ambacho lazima tukifanye ili tuupendeze moyo wa mungu baba kwa hiyo kwetu ilikuwa ni kumtumikia mungu lakini katika maili moja zaidi vile vitu ambavyo wengine huwa oh mwambie mimi ni mdeni mwambie jirani yako mimi ni mdeni siku zote unapokuwa mdeni lazima uonyeshe kumpa mungu nafasi ya kwanza chochote ambacho unaona unaweza ukifanya kwa ajili ya mungu unalazimika hata kama ni kwa kuingia gharama yoyote utakifanya tena kwa moyo wa kweli mpe mungu makofi na sifa haleluya lakini udeni ukufanya uwe mwaminifu katika kufanya na bila kusimamiwa mdeni hahitaji supervision mjeni hahitaji kilanja mdeni hahitaji kuwa remoted. mdeni hujisimamia kuyafanya yale yaliyozaliwa kwenye moyo wake ukisoma maandiko kwenye matayo 25, tano matayo kuanzia mstari wa 14. na pale utaona <gibu> watu watatu wamepewa talanta watatu mmoja alipewa talanta tano wapili akapewa taranta mbili na watatu akapewa taranta moja hawakuwa katika usimamizi wa mtu yeyote bwana alipowapa zile taranta akaenda tena akaenda mbali oh. hakukuwa na mtu aliyewasimamia lakini wale walipotambua walichopewa yule wa kwanza akaenda akasema maadha bwana amenipa kufanya hiki nitakifanya kwa moyo wangu wote nitakifanya hata kama wengine wanicheka nitakifanya bila kuangalia akajikuta alichopewa kimezalisha mara mbili akawa ile tano ikazaa tano Orebo samata kwa kama biashara alipata faida a asilimia moja lakini wapili aliyepewa talanta mbili akusimamiwa alijituma akajituma akajituma ndani ile roho ya udeni roho ya udeni inasema lazima nifanye kwa uaminifu kwa moyo wangu wote lazima nifanye maana ndio sababu ya kuishi nimfurahishe mungu wangu lazima nifanye oh, kuangalia talanta mbili ikazaa talanta mbili lakini kuna mwingine wa mwisho mwambie jirani yako kama wa wa kuwa kama huyu mwisho hautawahi kuwa huyu wa mwisho utakuwa kama huyo aliyepewa tano au mbili watu wa mungu majukumu ya kiungu yanayozaliwa kwenye mioyo yetu hayahitaji usimamizi unatakiwa uwai mwenyewe unatakiwa ufanye mwenyewe unatakiwa utoe ripoti mwenyewe alipokuja kuwauliza nimerudi nipeni ripoti hakukuwa na msimamizi aliyekuwa anakuja mbele yao ili kutoa ripoti ya kile chokuwa anakifanya hata mimi na wewe oramakapataya ripoti yetu ni kwa mungu moja kwa moja kwa mimi natakiwa niwe na moyo wa udeni ili nizuie nafasi ya kusimamiwa my hey god unakuta mtu amepewa kazi fatilia huyu hapa <laughs> ukimpigia nakwambia nimesahau <laughs> ulienda sijaenda hey. <laughs> umeleta sijaleta hey unapomwambia ndo anakurupuka jamani hey, jamani hey, tunachelewa moyo wa udeni uzalisha kuto kusimamiwa sema e bwana nipe kuto kusimamiwa nataka kusimamia yale yote unayoniagiza yusufu alipoenda misri hakokuwa na mtu anayemsimamia yeye alikuwa ni msimamizi wa mambo yake aliyokuwa anayafanya kwa potifa yalikuwa yanazaliwa kwenye moyo wake kiasi cha kwamba potifa akashangaa yale mavuno ule ustawi ile namna ya kuinuka kwake kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye vitu vinazaliwa kwenye moyo wake akifanya kwa potifa anafanya kama kufanya mbele za bwana nemda mbele bwana mwambia bwana nipe moyo wa udeni Sema, nipe moyo wa udeni nipe moyo wa udeni cha tatu udeni ukunyima utulivu udeni ukunyima utulivu mpaka uone hayo uliopewa yametimilika kulikuwa na mtu juzi alikuja na mke wake anasema mama tuliple hela ya ujenzi <laughs> siku nwaka amekuja anasema mama <laughs> tumekuwa tulali mio yetu inaomba kila siku baba tupatie neema ya kulipa tupatie neema ya kulipa juzi walikuja kwa furaha kwamba bwana ametusaidia tunayo ile hela mkononi mwetu Moyo wa udeni hautulii Haukai kimya, haunyamazi mpaka uone yale maagizo yaliyozaliwa kwenye moyo yametimia mpe bwana makofi kwa ajili ya hilo <laughs> utatuliaje ikiwa bwana amenzalishia agizo moyoni mwangu nitatuliaje mpaka lifanikiwe kwa ilo agizo nitaomba nipe nguvu nipe ujasiri nipe neema niinulie watu baba nisaidie niweze kukamilisha hili <laughs> nakumbuka tulipoanza kanisa hapa kulikuwa na uhitaji mkubwa sasa mme wangu akamwalika muubiri kutoka kenya akaweka mkutano peas <laughs> na kukawa hakuna hela kukawa hakuna hela kila mahali hakuna hela mkutano umeisha madeni yanadaiwa hakuna hela ndani <laughs> yangu nilivyomwangalia mtumishi wa mungu hivi nilienda hata sikujua kwamba tutaishije <laughs> nilienda mshahara ndo ulikuwa umeingia nikaenda nikachukua mshahara wote nikamwambia mtumishi wa mungu huu hapa lipa madeni yote ulale akalipa mpaka senti ya mwisho akawa na amani lakini mungu atupa neema akatusaidia namna vile ambavyo tunaishi katika mwezi huo lakini cha kwanza mtu ambaye ndani yake ana udeni anakosa utulivu pale ambapo kuna cha kufanya nyumbani mwa bwana emwambie mungu roho mtakatifu nipe hiyo neema ya kukosa utulivu My god wakati nimeajiriwa <laughs> mungu alinipa watu akanaambia nataka uwahudumie hawa nataka uwahudumie <laughs> hakuna muda Nikaanza kumwambia mungu na wahudumiaje niko kaisari na wahudumiaje ikifika lunch hawa <laughs> mungu anaambia huu ndio muda natakiwa nikamhudumia mtu iko keko ana kansa nikamhudumie anaambia nenda pale kaseme neno hey. nilikuwa sielewi kwa hilo lisali moja najikuta niko keko saa nane kamili niko ofisini nishamhudumia mtu niko ofisini kwa nini moyo wa udeni ukupa hekima na namna ya kufanya kwa sababu kama hautafanya hautapata utulivu utabaki na udeni wa ajabu moyoni mwako utakaokusumbua ile hali ya udeni ya kufanya inakuwa inakupa amani pale utakapofanya unachotakiwa ukifanye na huu ndio muda na majira ya kufanya kila kinachozaliwa kwenye moyo wako katika jina la yesu haleluya lakini kitu kingine mdeni hana visingizio unapokuwa na moyo wa udeni visingizio ufa ukisoma habari ya nuu kama mtu angepaswa kuwa na visingizio alikuwa nuu kwa sababu nu hata mvua alikuwa haijui <laughs> na agizo amepewa nu hajapewa vifaa hajapewa hela ya kununua hajapewa watu vyote vinatakiwa vizaliwe kutoka kwenye moyo wake hey god ukishaona visingizio vinainuka kwa sababu kuna kusudi la mungu unaona unasingizia hey uanze kuona mimi levo yangu bado hajaingia ya kwenye kupenda sana sina udeni lakini unapokuwa mdeni hauna kisingizio chochote unajikuta unafanya kuliko maelezo my god nakumbuka kuna wakati nilijifungua bora nilipojifungua bora akili yangu ilikuwa inamjua mungu kwa kiwango cha juu mno nilikuwa namjua mungu kupita vile ambavyo nimewahi huko nyuma nilikuwa nimepanda nimekuwa kiroho hey nikiwa katika hali ya mtoto mchanga nikaa najiona sina excuse sina kisingizio <laughs> mtoto wangu ana wiki mbili alikuwa na wiki mbili <laughs> nilitaharakishwa ndani roho yangu inaambia nenda kaabudu nenda kaabudu anaambia roho mtakatifu kama ingekuwa unapaswa kulazwa kwenye wodi ya makuti mwimbili usingeenda nenda kaabudu mtoto wako wewe mwenyewe usimpe mtu lakini nenda kaabudu nilipokuja hapa by god nilimuona mungu kwa ajabu mungu alinitendea kwa ajabu na ndio hivyo uzazi ukaa umeisha nikajikuta nimechangamka mwili wote nina raha kila mahali nina nguvu za ajabu mungu akanipa assignment mtoto wangu mdogo ana mwezi mmoja mungu anaambia nataka ukaombee wagonjwa hospitalini naambia mungu naendaje anaambia nataka ukaombee wagonjwa hospitalini nilikuwa na mtumishi wa mungu anaitwa pathrini manase ndo ikuwa anafanya naye kazi wakati huo tunaenda hospitali nawambia Catherine, wewe mshike mtoto wangu niingie <laughs> niende nikaombe nikirundi namchukua mtoto wangu ikawa ni huduma yenye uponyaji wa ajabu ilikuwa na mguso wa ajabu kwa sababu roho mtakatifu alikuwa wameamuru hiyo misheni ifanyike kutokea ndani yangu akaizaa ndani yangu nikasikia nina udeni mpaka sikujihurumia nikaona mtoto mdogo sio kisingizio ni majira ya udeni kuzaliwa mioyoni mwetu nasema majira ya udeni kuzaliwa mioyoni mwetu katika china la yesu haleluya haleluya lakini mdeni haairishi mdeni hana kuairisha makopeketaya makamenokopiana chochote cha mungu hakiairishwi kwa sababu mungu anafanyaga kazi kwa majira na wakati airisha mambo yako sio ya mungu unapobeba roho ya udeni hautaairisha chochote anachokwambia mungu <laughs> unapoairisha unajiondoa kwenye uwezo wa kufanya unapoairisha kuna vitu vingine vitachukua nafasi kwenye moyo wako na utajikuta kile ulichopaswa ukifanya hakina nguvu tena na kimepotea moyoni mwako kwa mara zote mungu anaposema unafanya hapo unafanya hapo bila kuahirisha unapofanya kwa wakati neema huwa ni kubwa neema huwa ni kubwa watu wa mungu nataka utangaze mbele ya anga utaairisha mambo yako lakini mungu alikwambia hautakaa uairishe chochote orabaseketa nakumbuka niliwahi kukopa nilikopa fedha zilizo nigharimu kuzilipa kwa miaka mitano <laughs> kua mkopo ulipokuja ulikuja kwa ajili ya wafanyakazi wote kwamba umepewa nafasi wafanyakazi wote wachukue mkopo watu wakachukua ule mkopo wakanunua viwanja wakanunua magari ulikuwa ni mkopo mkubwa wakanunua furnitures. wakanunua vitu vyao kila mtu ofisini anaanza kusema hey, yani mi mkopo wangu sasa hivi naletewa na hesabu naletewa hesabu Hah. mimi nilipochukua mkopo <laughs> ore bosama rontokalivo akaniambia fedha hii yote nataka uilete nyumbani kwangu hii hela speaker. spika hey! mweyo wangu ukawa na hali ya kutaka kuahirisha kusema mungu acha kwanza niende nifanye biashara alafu ikishazaa faida nitaleta nitalipaje u mkopo mungu akanaambia nataka sasa hii hela umeona uhitaji wa spika hii hela ilete ili inunue spika hela yote My god nikaichukua ile hela yote nikanunua na moyo wangu ukajawa na furaha kwa sababu nikiangalia speaker naona ushindi nikiangalia mziki unatoka naona ushindi nikiangalia watu wanacheza naona ushindi mungu akanipa ushindi kila mtu aliyekuwa anicheka kwamba wewe mbona hujafanya kitu baada ya muda nikaonekana mimi kama ndo nimefanya kitu kuliko wote hey god nilikuwa na furaha ya ajabu watu wa mungu hatuahirishi hatuahirishi unaweza ukaa unaairisha fungu la kumi wanawambia mungu <laughs> fungu la kumi ili hapa lakini mungu ngonya niliingize kwanza alafu nikipata kwenye biashara zangu nitakuletea <laughs> fungu la kumi haliairishwi my god unapolipata ni mali ya bwana kwa kuwa bwana alienda pamoja na wewe kufanya hicho ulichokifanya hata ukavuna sehemu ya mungu ni takatifu hailiwi hey. mungu akanaambia kila unapopata mapato sehemu ya kumi ni ya kwanza ni ya kwanza orebo orebokapataya mimi hapa ninaishi maisha ya fungu la kumi nayaishi na yaishi <tosimulia> ukiangalia meseji zangu kwa sababu mi narushaga moja kwa moja meseji zangu zinaporudi za fungu la kumi yanakuwa ni maajabu ni maajabu kwa sababu <tosimulia> ninapotoa fungu la kumi napokea hazina za maneno utajiri wa maneno ambayo yanaishi ndani yangu na kunifanya kuwa tofauti siku kwa siku unahitaji kuelewa mtumishi wa mungu ibrahim hakufundishwa fungu la kumi ilizaliwa ndani yake roho ya udeni iliyokaa ndani yake mungu akaifanya kuwa ni utimilifu wa neno lake akalisimika kwamba watu wote wataishi kwa kufanya hivi lakini ilizaliwa kwenye moyo wa ibrahim nami nikopa kuombea acha udeni uzaliwe ndani yako na autaairisha chochote cha mungu katika jina la yesu haleluya mpe mungu makofi na sifa Mungu baba hebu tuangalie tena mdeni ufanya kwa mwendelezo mdeni ufanya kwa mwendelezo mtu mwenye moyo wa udeni wa kumpenda mungu ufanya kwa mwendelezo <laughs> hafanyi wa kujisikia kwamba leo inawezekana nitafanya kesho haiwezekani sifanye wakati ninasali kanisa moja walikuwa wanatunza rekodi za fungu la kumi walikuwa na database <laughs> sasa mchungaji anapoingia kwenye database anaanza kuangalia miaka mitatu mfunulizo huyu mtu <laughs> oh my god hakuna gap hakuna gap miaka mitatu hakuna gap yani anatoa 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 mimi ikawa nashangaa mchungaji ananiita mshirika mwaminifu mshirika mwaminifu nilikuwa sielewi kwa nini ananiita mshirika mwaminifu kumbe ule ushirika wa uaminifu wa, ni kwa sababu ya mwendelezo nilikuwa sitoi fungu la kumi kwa kujisikia nilikuwa natoa kwa kadiri hela inapokuja mikononi mwangu nikawa natoa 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 mpaka yule baba akaguswa akasema hapana nikiangalia kwenye records naona wengine wana gaps nyingi lakini kwako hakuna gap hata moja unawezaje kuishi maisha haya nikamwambia nimesikia roho mtakatifu akizalisha roho ya udeni ndani yangu kwamba lazima kwa sababu ndani ya siri ya fungu la kumi kuna maisha haleluya namuona mwenye roho ya mwendelezo nasema namuona mwenye roho ya mwendelezo aleluya mpe mungu makofi na sifa mwenye moyo wa mwendelezo hahesabu garama hahesabu garama hahesabu garama nilishatoaga lishatoaga <laughs> imetosha mi nishatoa siwezi kutoa tena imetosha hapana <laughs> kutoa ni kama kupumua unahitaji kutoa na kutoa na kutoa nilipotoaga gari yangu ya kwanza <laughs> moyo wangu ulikuwa umefurahi kwamba nimeweza nimeweza mungu akaja akanambia lili toa na hii gari nikasema mungu asante kwa sababu ya kwanza niliweza kutoa hata hii hapa lazima nitoe na kwa wepesi nilitoa hata bila kujiuliza kwa sababu unapokuwa na roho ya udeni hauhesabu gharama unatoa tu haleluya unatoa sio kwa sababu labda mimi ni mchungaji hata nilipokuwa mshirika yalikuwa ni maisha unatoa bila kuhesabu oh. useme he yani mimi nimeshatoaga milioni inawatosha tena mwakani lakini milioni ile pale inawatosha waweke nguzo wamalize waweke silabu wamalize waweke paa wamalize inawatosha hapana moyo wa udeni unasikia rombe arivo nazalisha tena toa milioni mbili <laughs> anakuambia toa milioni tano toa milioni kumi unasikia ndani na hauhesabu kwamba juzi nilitoa basi imetosha unasikia tena raha ya kukimbia kutoa na yawe maisha yao katika jina la yesu nasema yawe maisha yao katika jina la yesu nasema yawe maisha yako katika jina la yesu nasema yawe maisha haleluya tunapoomba <laughs> unaomba juu ya neema ili usiingie kwenye mtego wa kuhesabu gharama unawambia mungu nipe wepesi nisihesabu kama nimetoa nisihesabu kwamba tayari sina kitu kingine cha kufanya moyo wangu we mwepesi niweze kutoa na kutoa na kutoa Oh my god nakumbuka wakati tuko kwenye kanisa moja <laughs> alikuja mtumishi mtumishi akawa anafundisha mtoe isaka nilipoangalia kwenye maisha yangu kwenye vyote nilivyokuwa navyo sikumwona isaka sikumwona kwamba kile kitu nikitoa moyo utaniuma sikukiona nikamwambia roho mtakatifu sa isaka ni yupi isaka ni yupi isaka ni yupi sasa wakati huo tulikuwa tunapita tunapita mahali fulani nilikuwa sina viatu wakati huo ameingia viatu vinaitwa skuna zile skuna walikuwa anekaga msumali sasa kupinda miguu yako ikiwa matege mi, ile viatu vinapinda haraka sasa nikajikuta viatu vyangu vyote vimepinda vyote vyote vimepinda vyote, vyote, vyote sasa nikawa nimenunua viatu nikasema hivi <laughs> viyatu ndio vya Christmas ndio hivi hapa nimevitunza ndio vya Christmas nilipoenda mungu anaambia ya isaka nambi wale wanenaji ni wanawake viatu hivi hapa <laughs> vipeleke nikavichukua vile viatu my god nikapeleka pale kanisani Mimi nataka nikuambie mwana wa mungu neema ilishuka ya ajabu ya ajabu si kwamba tu nilipata viatu nilipata na mavazi kwa ajili ya hiyo siku niliyokuwa nimeipanga kwamba nitavaa mungu ni mwaminivu usihesabu gharama o oh god hakikisha kila wakati <laughs> neno la udeni inapozaliwa ndani usiangalia gharama kwa sababu katika kila neno kuna baraka yule mwanamke mshunami akasema tumjengee tumjengee chumba cha juu akija alale mtumishi wa mungu elisha alipoingia akaanza kulala anamuuliza mtumishi wake geazi huyu mama hana nini huyu mama hana nini yule mama anauliza ah, mimi na kila kitu eh? ninakaa vizuri hata mfalme na mahusiano naye nakaa vizuri sihitaji kitu bado kajuliza hapana huyu mama hana nini geazi akatafiti akatambua huyu mama hana mtoto basi mtumishi wa mungu akasema kwa sababu ya huu deni o toya kwa sababu ya uu udeni na wako ni mzee ninaamuru uzazi katika jina la yesu kwa hiyo roho ya udeni ukuingiza kwenye kuingia kwenye utajiri wa kupokea mambo ya uungu ambayo usingeyapata kwa namna yoyote unahitaji kuelewa mtu wa mungu leo natangaza na uona moyo wa udeni udeni wa ajabu umeinuka ndani yako katika jina la yesu sikiliza ili utembee katika moyo wa udeni unahitaji kuwa jasiri unahitaji kuwa jasiri my god lakini cha pili kubali kuto kueleweka kubali kuto kueleweka anita alikuwa anasema hapa kwamba mage amemtia wivu ana mtoto mdogo siku ya jumapili ndio siku ambayo angalau angeamka akawa na watoto wake kwa sababu hata jumamosi anaenda kazini lakini saa kumi na mbili kabla hajaona watoto wake mage tayari yuko hapa aasema ha U moyo umenitamanisha na mimi nimeamua kwa sababu mi nakaa hapa jirani mage anakaa bunju umenitamanisha lazima na mimi niingie kwenye haya maombi sikiliza siku zote unapokuwa na moyo huo udeni lazima uwe jasiri kuyakabili mazingira yako kwa sababu mazingira yatasema kinyume yataanza kuambia hauwezi hauwezi waachie wengine hauwezi lakini mazingira yote kwa sababu ya roho ya udeni yametiishwa mbele yako katika jina la yesu haleluya lakini roho ya udeni ukupa kuto kueleweka ukupa kuto kueleweka <laughs> hata hivyo huwezi kueleweka huwezi kueleweka wewe ni kama upepo huwezi kueleweka unavyoonekana hivyo ulivyo <laughs> ni tofauti kabisa katika ulimwengu wa roho watu wanaza kukuona wewe hauna nguvu lakini wewe ni shujaa hauwezi kueleweka matendo yako yanatisha unayafanya yale ambayo wanadamu hawezi wa kuyafanya kwa sababu ya moyo wa udeni ulionao huwezi kueleweka wakati ibrahim mungu anamwambia toka katika nchi yako nchi ya baba yako huende hata katika nchi nitakao kuonyesha unahitaji kutokueleweka ili utembee katika hilo neno lakini ukitaka wanadamu wakuelewe oh god huwezi kutembea katika roho ya udeni utabakie katika vitu vya kawaida leo namuona mtu mwenye roho ya udeni ndani yake roho ya udeni imepasua imepasua mazingira roho ya udeni imeshambulia maadui roho ya udeni inakupa kuta kutulia roho ya udeni katika china la yesu haleluya lakini roho ya udeni ukupa kuonekana mjinga machoni pa wengine oh my god wakati wengine wanaita uni ujinga kumbe kwa mungu ndo akili izoez kujishughulisha watu waliokwenda kumwangalia ule mwanamke anampangusa anampangusaesu kwa nywele kila mtu aliongea la kwake lakini ule mwanamke mbele ya mungu alikuwa anaonekana tofauti mungu anajivunia niliingia hapa hakuna aliyenisaidia hakuna aliyenibusu hakuna lakini huyu mwanamke hey! wakati unavyovifanya vinaonekana ujinga Mako peke tayana nimwambia mtu asmami sina kazi kwayo nenda kushinda sa nenda kushinda kwa wifi yangu lakini hiyo wifi pia hiyo ndo haipo ndoa haipo amesha lakini yeye anaenda kushinda kwa wifi nawambia ah! sijakuona kwenye ibada sijakuona kwenye ibada kumbe kule kwa wifi wanamwambia korona hutoki hapo natuambukiza huko kanisani amfanyi kinga korona hautoki akajikuta amekaa amekaa nikamwambia we nikampigia simu nikamwambia we usikae hapo kama hauna kazi amka asubuhi panda basi njoo nyumbani mwa bwana mungu atakulisha na atafunua namna ya wewe kupata njia ya kupata kazi usikae hapo utamezwa hey roho ya udeni leo natambulisha mamlaka ya Royal Acha uonekane mjinga watu wakisikia anaendeka kanisani unasema mjinga kweli lakini utakapoinukia utawasaidia mpaka hao haleluya nauona moyo wa udeni umeinuka moyo wa udeni ukupa kujishughulisha na vitu ambavyo vinaitwa vya kijinga vingine vinaonekana vya kijinga lakini sio ujinga machoni pa mungu sio ujinga umeumimina moyo wako kitu kimezaliwa ndani kwamba ufanye my god kuna mwanamke mi sikunyengina nahalaga hapa kanisani kuna mwanamke kumi na mbili kumi na mbili hata senti kumi na mbili na uzee wake <laughs> unasikia fagiochra hana fagia hana fagia kumi na mbili yeye anaamini nguvu zake uponyaji wake hatimay watoto wake ipo katika kila anachokifanya kilichozaliwa ndani yake anaamini na kweli anaendelea vizuri mno anang'aa kila siku na mtu huwezi kujua kama hapa kanisani mzee kabisa <laughs> leo kanishangaza mvua inaanza hapa <laughs> ye tayari kakimbilia carpet. Carpet zito lakini analo analo nikachanganyikiwa nikasema mungu roho ya udeni hey god natangaza wema wa bwana roho ya udeni naiumbike ndani yako hiyo ndio na, namna tunasema nampenda mungu sana nampenda mungu sana roho ya udeni inakufanya unaonekana kama kielehele kieleele huko huko mbele mbele. mbele mbele watu wanakushangaa yule naye yule naye kumbe ndio unakwenda roho ya udeni haleluya tunahitaji hiyo roho kwa sababu ina matokeo makubwa ina matokeo makubwa haleluya ni roho ya udeni ndio ta utoke nyumbani kwako utoke nyumbani kwako unasema naenda kwa jirani leo <laughs> unaenda kwa jirani kufanya nini tayari tumepewa kanuni ya V. <laughs> kanuni ya V ambayo inakwambia kwamba yule mtu ambaye anamhitaji kumpokea yesu yeye kwenye V anaonekana pale kwenye maongeo alafu wewe na mungu unaonekana kule kwenye vyanzo na unapoanza kuongea naye lazima urudi kwenye maisha yake hey, upate moyo wake ajielezee vile anavyoyaona God. Nikamwambia mtu akaniambia mimi nyumbani kwangu nimezungua na waislamu watupu sina mahali pakufanyia ibada nikamwambia ha hao ndio wazuri hao hao ndio wazuri nenda kwao anza na vile walivyo wa usiwaambie chochote We anza ongea na vile walivyo wa hey god kupitia namna isiyoeleweka mungu atakukamatishia mioyo yao ni wakati wa udeni hautazuiliwa na chochote hautazuiliwa na chochote namwona mtu mwenye mmoyo wa udeni wa ajabu wa ajabu ndani yake mpe bwana makofi na sifa Hallelujah sema ewe roho mtakatifu moyo wa udeni ni kamili ndani yangu moyo wa udeni unanipa kusikiliza wewe kile kinachotakiwa nikifanye na tazama hakuna anayeweza kunizuia kwa kuwa ni wewe bwana umeamuru ni afanye hayo yote nami naamuru wepesi upe, upe, wa kutembea katika roho hii nisaidie roho mtakatifu niweze kuona uweza wako katika mamlaka ya udeni katika jina la yesu amen amen mpigie mungu makofi sifa na shangwe